Sio, namkumbuka yule mwanajeshi wa pale Kawe wakati ule tukiwa Kawe. Wangapi wanamkumbuka yule mwanajeshi? Wangapi watu wengi wangali bado wako hai? Mwanajeshi wa pale Kawe tukiwa Kawe pale uwanjani amekuja pale. Yeye alikuwa kwenye mafunzo sio Zanzibar kule. Akakutana na dada mmoja. Siku moja wameachwa kwenye mafunzo, wanazunguka, akakutana na dada mmoja. Wakiwa wanaongea, agundua huyu dada naye ni wabala. Wewe naye ni wabala? Ndio, na mimi ni wabala. Mimi nimekuja huko kwenye mafunzo ya kijeshi na mimi Kwa kila wakimaliza mafunzo wana muda, si mtu wa nyumbani kwao, wanaongea. Baadaye wakaachana, wakapeana namba. Huyo kaka akamaliza mafunzo akaja huko Dar es Salaam. Siku moja anatembea tu hapa, anatembea akamwona yule dada walioonana Zanzibar anaendesha gari moja kubwa sana, Land Cruiser. Akafungua dirisha, kaka fulani, ingia twende. Akaingia mle ndani, kijana wa watu. Wakaenda mpaka pale Mikocheni kwa Osama, panaitwa kwa Osama pale. Kuna kauchochoro pale pembeni pale. Wamefika pale, dada na nyumbani kwake, nyumba kubwa ghorofa moja. Wakaanza mahusiano sasa, pendana, tutaoana, fanya nini. Kama kawaida, yule kaka akahamia pale. Wakiwa wanajiandaa sasa akamtambulisha. Wakakaa kama miezi 3, 4, 5 hivi. Sasa yule dada akamwambia yule kaka akamwambia dada, nikakutambulisha nyumbani kwetu ni Singida. Umeelewa Kakutambulishe. Dada ukiambiwa ukatambulisha nyumbani unafurahi ufurahi? Si ndio uhakika wenyewe ule? Yule anatoka nyumbani pale anakwenda kazini. Siwezi kupataja kwa sasa hivi. Sasa hivi mimi ni mbunge wa Kawe na ni mbunge wa kule. Ni mwananchi wangu kwa sasa hivi. Kipindi kile hakuwa mwananchi wangu. Huyu bwana basi wamepanda basi na yule dada wanaelekea Singida. Dada anakwenda kutambulishwa kwa wazazi wa kaka. Wamekaa hao wamevuka Dodoma pale karibu na Bahi pale. Wako gari iko mbio. Wamekaa mtu na mchumba wake. Gari mbio. Mchumba amekaa dirishani, yule dada. Kaka amekaa huku. Kwenda kidogo kuangalia kwenye siti, hakuna mtu. Kwenye siti wamevuka pale Bahi, kwenye siti hamna mtu. Na gari haijasimama. Yule kaka akamshika konda. Akamwambia, kulikuwa na mtu hapa. Umemwona? Sasa yule konda akamwambia, hebu acha ujinga, acha ujinga wako bwana. Sasa hatujajua konda alikuwa anaona yupo au hayupo. Akamwambia, acha ujinga wako wewe bwana. Huyo bwana akasema, bwana, kituo cha mbele nashuka. Yofika kituo cha karibu pale, akasimama akataka kushuka. Kale kadada hapo kanamshika, unaenda wapi? Si utulie. Si unanipeleka kwenu? Si utulie. Samani, baby nilikuwa sikuoni hapo. Sasa nikapata wasiwasi. Wewe vipi? Si utulie. Lakini wanakaa wote. Wako wote kwa Osama, wana nyumba. Hii sio stole, ni kitu. Basi akatulia kaka, gari kaondoka. Baada ya muda hakapo tena. Akaona basi ni upige moyo konde. Akatulia tu kimya. Gari ikasimama. Alichomoka kwenye kiti. Kushuka chini. Akaacha na mizigo. Anamwambia, wewe vipi? Anamwambia, nendeni tu. Jamani, nendeni tu. Shuka. Aliposhuka gari naondoka.
amekaa kwenye kiti, kwenye jiwe, ameinama hivi, akapigwa mgongoni. Wewe geuka. Kale kadada kanamuuliza, hapa ndio nyumbani kwenu umeneta hapa? Wameshashuka kwenye gari, hapa ndio nyumbani kwenu? Nisamee, naomba nisamee. Nini? Twende nyumbani kwenu. Yule kaa kazimia barabarani. Baadaye anazimia, hapa anaamka mwenyewe. Akiamka kapo. Anakamwambia, jamani, kanamuuliza, baby, unanifanyia nini? Unanipeleka nyumbani au unipeleke nyumbani? Sio katu. Sasa baadaye akapita mtu mmoja hapo, yule kijana akamrukia yule mtu, akamshika. Nisaidie. Huyu unayemwona huyu sio mtu. Yule dada anamwambia, jamani kaka, unaniona mimi sio mtu? Sio mtu huyu. Mara 2 kwenye basi amepotea. Sio mtu. Kaka ambiwa, muulizeni tumetoka naye wapi? Sio mtu, muulizeni. Kusema kweli tunakaa wote pamoja. Watu mnakaa wote pamoja wapi? Dar es Salaam. Mmekufika hapa, tumepanda basi pamoja. Mnaenda wapi? Tunakwenda kujitambulisha ukweli. Hebu acha swaga zako wewe bwana. Endelee na mtu wako. Hapana kaka, hapana. Hapana, nisaidie. Unajua, unapoona kitu cha kutisha mpaka uwaelezee watu wakuelewe, wanajua ni swaga. Ala, yule kaka akamng'ang'ania mtu, hamwachi. Sasa alipomng'ang'ania yule, akaanza kupiga kelele, wakaja watu pale, wakajaa. Kale kadada akapotea tena mbele ya watu. Wale watu ndio wakajua kwamba bwana kuna shida. Wakamsaidia yule kaka kumpandisha kwenye gari basi kumleta Dodoma. Kufika Dodoma pale anasema, jamani, nitafutie, sio mtu wa Mungu, tafutieni kanisa lolote mimi nikasaidiwe. Katafutiwa kanisa hapo Dodoma, kapelekwa kwa mchungaji mmoja. Alipofika kwa mchungaji akamwambia, mambo haya sisi hatushughuliki nayo, mpeleke Dar es Salaam Kawe kwa Askofu Gwajima. Sasa yule bwana ndiye akafungwa mzobe. Sasa anatukuta pale Kawe. Bahati mbaya Kawe ni karibu tu na kwa Osama pale. Kufika pale anaelezea sasa, tukamwambia twende kwa Osama. Twende hapo ambapo unaishi. Amesema nimeacha na vitu vyangu vya jeshi na nini vya shule, nimeacha vitu vyangu. Tukamwambia twende. Tukaenda pale. Ukifika kwa kituo kale, hapo unaingia kulia hivi, kwa Osama unaingia kushoto. Ingia kwenye uchochoro. Tunaenda mpaka kule, atuoni nyumba. Tukarudi pale, tukawauliza wale wa maduka ya pale, huyu kaka mnamfahamu? Anasema huyu ni Mjeda, anapitaga hapa na uniform, anaelekea huko. Wanamfahamu. Tunamwambia kaka, tupeleke. Tunaenda na yeye, ni hapa. Kufika eneo analotuonyesha kuna nyumba, ni uwanja tu. Kulikuwa na nyumba hapa ya gorofa. Tunauliza watu, kuna nyumba ya gorofa? Wanasema hebu acheni zenu bwana, huu ni uwanja wa wazi tangu zamani, haijawahi kujengagwa nyumba. Anasema nimeishi miezi 4 huko ndani. Wapi umeishi miezi 4? Wanamwambia wapi? Hapa hapajawahi kuwa na nyumba. Alikutana na asiye mtu. Neema ya Mungu ikamlinda kwamba yule asiye mtu hakufanikiwa tu. Kilichomfanya yule mtu anapotea na kupatikana ni huruma ya Mungu. Alimhurumia yule kijana. Mungu akuhurumie vile vile kwa jina la Yesu.